katika jumla ya watu waliokula hasara ni wale ambao wanakubali kushughulishwa na utafutaji kiasi ambacho wakaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni katika jumla ya watu waliokula hasara. Yeyote atakayeondoka hapa hali ya kuwa hana chochote alichokibeba katika mfuko wake katika mambo ya khairi, mambo mema, basi afahamu ya kwamba hasara iko juu yake. Na yule ambaye atakayepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala akautumia umri wake vizuri, akamtii Mola wake na akafanya mema katika uhai wake, basi bishara njema iko kwa huyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wazi katika suratu Taha, innahu man yati rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Kwa hakika mambo yalivyo, man yati rabbahu mujrima, yeyote atakayemwendea Mola wake hali ya kuwa ni muovu, fa inna lahu jahannam, hakika malipo yake ni jahannam, la yamutu fiha wala yahya, hafi yumo katika jahannam wala hawi hai. Jahannam haina ndani yake kufa wala hakuna kuwa hai, ule uhai wa kustarehe haupo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yatihi mu'mina qad amila salihat, na yote atakayemwendea Mola wake hali ya kuwa ni muumini amefanya matendo mema, fa ulaika lahumud darajatul ula, basi watapata wao daraja za juu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، قد فاز المتقون. فلزنكمزا كتك خطبا يبكي ليوبيتا كناكو سلزيما لا هميزو لكفاني أعمال جيما، kwa kuwa hatuna msingi mwingine wa kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa matendo mema ambayo tunayafanya sisi katika uhai wetu. Vile vile huku tukitaraji sisi rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna, kama vile ambavyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna, hakuna yoyote yule ambaye yatamuingiza matendo yake peponi. Masahaba wakauliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia mtume wa Allah? Mtume sala salam akasema, wala ana illa an yataghammadani Allahu bifadlin wa rahma, wala mimi pia siingii peponi kwa matendo yangu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anifunike wa fadla zake na rahma zake. Kwa sisi hatuna msingi mwingine wa kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa amali zetu njema tunazifanya katika uhai wetu, huku tukitaraji rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake na huruma yake juu yetu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sisi ametufadhilisha kwa fadhila mbalimbali na akatuneemesha sisi kwa neema mbalimbali.
katika hizo ni yeye subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi vitu vinavyofurahisha katika huu uhai tulikuwa nao, tuvitumie vikiwa ni wasila au ni nyenzo ya kujikurubisha kwa yeye subhanahu wa ta'ala, na tupate salama sisi kwa hisabu. Allah subhanahu wa ta'ala katujalia sisi mali, watoto, vile vile wanawake, ni katika jumla ya vitu ambavyo uwepo wa vitu hivi mtu anafurahi kuwa navyo. Na mapenzi ya vitu hivi hayadhibitiki kwa watu, kwa kuwa nafsi tayari zimepambiwa katika kupenda vitu hivi. Na Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha hili katika Qur'ani, katika suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, umepambiwa watu kupenda matamanio yao yote wanawake. Walbanina walqanatiri lmuqantara, kupenda watoto na mirundo ya fedha. Hivyo ndiyo nafsi za watu zimepambiwa katika kupenda mambo haya. Sasa kwa kuwa mambo haya huzubaza akili, kama mtu atapea katika kupenda mali, watoto, wanawake, basi huenda akili yake ikapumbaa na akasahau lile ambalo ameletewa, ameletwa kwalo katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara katika Qur'ani hutukumbusha sisi kunako kuhurika na vitu hivi. Allah subhanahu wa ta'ala natuambia katika suratul munafiqun, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi ambao mmeamini zisikushughulisheni mali zenu wala watoto wenu, an dhikrillah, mkaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun, na wenye kuyafanya hayo, mtu akakubali kushughulishwa na utafutaji na mengineyo akasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi hao ndio walokula khasara. Ni katika jumla ya watu walokula khasara ni wale ambao wanakubali kushughulishwa na utafutaji kiasi ambacho wakaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni katika jumla ya watu walokula khasara. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza kushughulishwa na hivi ambavyo amevitaja kuwa ni mapambo ya dunia, mali na vinginevyo, alafu anatuonyesha njia mbadala ambayo ndio njia ya kufaulu mbele yake Yesu subhanahu wa ta'ala. Katika aya inayofuata anasema, wa anfiqu mimma razaqnakum, natoeni katika vile ambavyo tumekuruzukuni nyinyi. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum almaut, kabla hayamfika mmoja wenu mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, kisha mtu akasema, ewe mola wangu, lau ukanichelewesha na ajali yangu kidogo, ukanichelewesha na mauti yangu kidogo. Fa asaddaq wa akum min asalihin, ili nitoe sadaka nami niwe ni katika jumla ya watu wema. Lakini mlango huo umefungwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Allah subhanahu wa ta'ala haicheleweshi nafsi pindi kinapofika kifo chake. Ajali yake nafsi inapofika, Allah subhanahu wa ta'ala haicheleweshi. Wallahu khabirun bima ta'malu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mno kwa yale ambayo mnayafanya. Kwa hiyo utaona ya kwamba hatuna msingi mwingine isipokuwa ni amali njema tunazifanya, ndizo ambazo ni fursa kwetu sisi ya kufaulu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu afanye amali, fanya matendo kabla ya kufika siku ambayo utaomba fursa ya kurudi kutengeneza pale ulipoharibu, alafu mlango huo kawa umefungwa. Allah subhanahu wa ta'ala amefunga mlango wa kurudi kutengeneza pale ambapo umeharibu, bali vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameufunga mlango wa hoja za kujitetea mbele yake endapo mtu atakufa na yale ambayo amekufia nayo katika mambo ambayo si akhiri. Mlango wa hoja kujitetea mbele yake kwamba pengine ulikuwa hujui ama ulighafilika, mlango huu Allah subhanahu wa ta'ala pia ameufunga. Ameufunga kwa kuwa kwanza amekuumba akakupa akili timamu, kwamba unajua unalolifanya, kwamba hili ni kheri na hili ni shari. Hiyo ni katika namna ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kufunga mlango wa hoja kujitetea mbele yake. Amekuumba akakupa akili, ukifanya dhambi unajua, na ukifanya kheri unajua,
bali Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na hayo akateremsha vitabu na akatuma mitume. Haya yote ni katika kufunga mlango mtu kujitetea mbele yake kwamba pengine amekufa katika madhambi, akajitetea mimi nilikuwa sijui. Akili umepewa na mitume wakatuma na vitabu vikateremsha. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul nisa anasema rusulan mubashirina wa mundhirina, mitume hao ambao tumewatuma ni mubashirin, ni kwa ajili ya kuwabashiria watu kheri, wa mundhirina na kuwaonya watu na shar, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili wasiwe watu wasipate watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hoja baada ya kuja mitume. Li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili wasipate watu hoja ya kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuja mitume. Mitume wamekuja wakafikisha kile ambacho wametumwa kwacho, na wewe akili ukapewa ya kudadavua kwamba hichi ni kheri na hii ni shari, hili baya niliachi, hili zuri nilifanye. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katuma mitume katika kila zama, bali kila umma, mpaka kufikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam katika suratul kahfi, wa qul lil haqqi min rabbikum, nasema ey Muhammad, waambie kwamba hii ni haki itokayo kwa Mola wenu, haya nilokuja nayo ni haki itokayo kwa Mola wenu. Faman sha'a falyu'min, atakayetaka aamini, wa man sha'a falyakfur, na anayetaka akufuru. Lakini inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradikuha, hika sisi tumewaandalia madhalim moto, ahata bihim suradikuha, moto ambao utakuwa umewazunguka wao. Wa in yastaghifu yughathu bima'in kalmuhli, na kama wakiomba maji ili wajipozekiwe, yughathu bima'in kalmuhli, watapewa maji kama shaba iliyoyeyushwa. Yashwi alwujuha bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa, maji ambayo kabla mtu hajafika hajafikisha mdomoni uso umeshababuka. Bi'sa sharab, hicho ni kinywaji kibaya mno. Wa sa'at murtafaqa, kwa hiyo haya ndio malipo ya madhali baada ya kufikiwa na hoja na akili watu wakapewa, lakini wakafanya inadi wakaendelea na mambo yao. Al-Imamu Sa'di katika tafsiri yake, Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala alipokuwa akifasiri aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, anayetaka aamini na anayetaka akufuru, anasema rahimahullahu ta'ala ay lam yabqa illa suluki ahada at-tariqayn, hakuja bakia isipokuwa mtu kufuata moja ya njia mbili. Bihasabi tawfiqi al-'abdi wa 'adami tawfiqihi, kwa vile ambavyo mja amewafikishwa na kutokuwafikishwa kwake. Wakadi a'tahu Allahu mashia, na Allah subhanahu wa ta'ala amempa mja mashia, matakwa. Biha yaqdiru 'ala al-imani, kupitia matashi hayo mtu anaweza kuamini, walikufu na vile vile kukufuru, walkhiri washari, na vile vile kufanya kheri na shari, mashia unayo. Baada ya mambo kupambanuliwa, akili ukapewa na mashia unayo, ukitaka ufate kheri, ukitaka ufanye shari. Kisha anasema al-Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala faman amana faqad wufika lis-sawab, basi yeyote atakayeamini akafanya kheri, huyo amewafikishwa katika sawab yaliyo sawa. Wa man kafara faqad qamat alayhi al-hujja, na yote atakayepinga akakufuru, basi huyo ndiye ambaye hoja imesimama juu yake. والله تعالى الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد حقيقة نجام لسلطنجيك يا قنبة hakuna namna ya kufaulu mbele Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kwa kujipinda kufanya amali njema katika huu uhai ambao sisi tuko nao. Yeyote atakayeondoka hapa hali ya kuwa hana chochote alichokibeba katika mfuko wake katika mambo ya yaheri, mambo mema, basi afahamu ya kwamba hasara iko juu yake. Na yule ambaye atakayepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala akautumia umri wake vizuri, akamtii Mola wake na akafanya mema katika uhai wake,
basi bishara njema iko kwa huyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wazi katika suratu Taha, innahu man yati rabbahu mujrima fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya. Kwa hakika mambo yalivyo, man yati rabbahu mujrima, yeyote atakayemwendea mola wake hali ya kuwa ni muovu, fa inna lahu jahannam, hakika malipo yake ni jahannam, la yamutu fiha wa la yahya, hafi yumo katika jahannam wala hawi hai. Jahannam haina ndani yake kufa wala hakuna kuwa hai, ule uhai wa kustarehe haupo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yatihi mu'mina kad amila salihat, na yote atakayemwendea mola wake hali ya kuwa ni muumini amefanya matendo mema, fa ulaika lahum darajatul ula, basi watapata wao daraja za juu, wale ambao wameendea mola wao hali ya kuwa ni waumini wakafanya amali njema, basi hao ndio watakaopata daraja za juu. Kwa hiyo utaona ya kwamba hatuna msingi wa kufaulu mbele Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa amali zetu tunazifanya katika uhai wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira ambayo imepokea Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa man batta bihi amalu lam yusri bihi nasab, yeyote ambaye zitamchelewesha amali zake, matendo yako yakakuchelewesha yakawa si sababu ya kuipata pepo, yale uliyoyafanya yakawa si sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lam yusri bihi nasab, huyo haitompeleka mbio nasabu yake, nasabu haitakuwa sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na vinginevyo. Kwa hiyo amali njema ndiyo msingi wa kufaulu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na amali njema pekee ndicho kitu ambacho tutakuja kuomba mbele Allah subhanahu wa ta'ala, lau lahzatan, muda mdogo tu warudi katika dunia watengeneze pale walipoharibu. Allah subhanahu wa ta'ala analisema hilo katika suratu Sajda, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, lau utawaona, idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, namna waovu walivyoinamisha shingo zao mbele ya mula wao. Hapa ni kwa majuto kwamba wamekwenda hali ya kuwa hawana walichokibeba katika khiri, kwa wameinamisha shingo zao mbele Allah subhanahu wa ta'ala wanajuta, huku wakisema rabbana absarna wa sami'ina, ewe mola wetu hakika sisi tumeona, wa sami'ina na tumesikia, farji'na na'mal salihan inna muqinun, turudishe duniani tukafanye amali njema, farji'na na'mal salihan, turudishe tukafanye matendo mema, inna muqinun, hakika sisi tumekiri, tumeona malipo yetu, yale mabaya tuliyofanya katika dunia jazaa yake tumeona, basi turudishe tukarekebishe, lakini mlango huu hauko mbele Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo limefungwa, majuto yao hayatawafaa kitu siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni umri, akakupa akili za kufahamu haya unayafanya ni ya kheri hani ya shari, na mitume wakaja wakaonya, lakini fama tughni nudhur, maonyo hayakuwafaa kitu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Fatir anasema akiwaelezea waovu pindi watakapokuwa katika jahannam, wahum yastarihuna fiha, na wao watakuwa wakipiga kelele ndani ya hiyo jahannam wakisema rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ee mola wetu tutoe katika jahannam na'mal salihan, tukafanya matendo mema, ghayra alladhi kunna na'mal, kinyume na yale ambayo tulikuwa tukiyafanya mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia awalam nu'ammirukum, je hatukukupeni umri, awalam nu'ammirukum, je hatukukupeni umri, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkar, anaweza akakumbuka au anaweza akawaidhika, man tadhakkara, yule mwenye kukumbuka mwenye kufikiria katika umri huo, wajaakumun nadhir, na waonyaji hawakufikieni, fadhuku fama lidhalimina min nasib, basi ionjeni adhabu ya jahannam, fama lidhalimina min nasib, madhalim hawana kuwanusuru siku ya leo. Hii ni hali mbaya kwa wale ambao watakaondoka katika dunia yao hali ya kuwa hawana walichokibeba katika mfuko wao wa kheri.
bali haya ziko mbali mbali katika kueleza namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hali za watu waovu, namna ambavyo watakavyoondoka katika dunia yao mpaka kufika kulipo yale ambayo walikuwa kiapa. Kwa hiyo hizi fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatujalia, umri huu aliotupa, tutengeneze akhira yetu, utafutaji na mengineyo yasitufulishe kiasi ambacho tukamsahau Mola wetu, ikawa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Ramadhani, na Ramadhani ikiondoka na sisi tunaiacha misikiti, hii ni hasara kwa sisi. Simama katika kumwabudu Mola wako, mtii Mola wako. Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba kwa ajili ya kufanya ibada, kumwabudu yeye, hakuna jingine. Kwa hiyo utaona kwamba sisi hatuna cha kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada haya yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya juu yetu, kutupa akili za kufahamu yale ambayo tunayafanya, na kadhalika kuwatuma mitume wakaja kubainisha kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo mtu akifa kwa yale ambayo amekufa nayo, basi ndo hayo hayo ambayo tukwenda kulipwa nayo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudsi anasema, ya ibadi innama hiya amalu, enyi waja wangu, hakika haya mlioyafanya, haya mnaoyafanya ndiyo matendo yenu, usiha lakum, mimi nayahifadhi kwa ajili yenu, thumma uwafikum iyaha, kisha nitakuja kulipeni nyinyi kupitia hayo matendo yenu. Faman wajada khaira faliyahmadillaha, yeyote atakayekuta kheri, umeondoka hapa ukakuta huko ulikoenda umeikadimisha kheri, faliyahmadillaha, basi amhimidi sana Allah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa si kwa nguvu yake ameyafanya kwa utaufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, na atakayekuta kinyume na kheri, ukaondoka ukakuta hakuna kheri uliyokadimisha, fala yalumanna illa nafsa, basi huyo asilaumu isipokuwa nafsi yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar برحمتك يا رحمة الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقم الصلاة.